Radio Jambo Patanisho. Mimi nimekupenda kama ya majomba. Po sasa hivi ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anajiita Princess, eh? Princess Nanjala. Ili tuone vile tunamsaidia. Please enter your complete pin number. Amekaa kwa ndoa zaidi ya miaka 28. Na inaonekana kwamba yeye ni polygamous family kwa sababu nimesikia pale akisema angependa yani ni jamaa kuna bibi mkubwa, hivyo inaonekana bibi mkubwa. Anakaa ni bibi mdogo. Wewe Princess, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo. Hello? Hello. Eh, Princess, habari gani? Mzuri sana. Hebu tuambie eti nini ilitokea? Mzee, tulikuwa tunaishi tu vizuri, akafika mwezi wa December last year. Sasa tukaanza tu kufurukana kwa nyumba, mara majukumu ya nyumba shughulikii. Aya, mara ameniwacha tu, ameishi kwa piti mkubwa. Sasa vile wakati alikuja nikaongea yako, akanipika, akaniumiza na akaninyang'anya watoto, akaenda nao kwa piti mkubwa. Sasa mimi nilichukua tu rental, nimeishi tu kwa soko. Sasa ndio nilikuwa naomba mnisaidie. Kama anaona nilimkosea, nimuombe msamaha, turudi pamoja, mimi nikae na watoto wangu. Na pale kwa pale kwa boma, mlikuwa mnaishi kwa boma moja ama mlikuwa mnaishi kwa boma tofauti? Atiishi kwa boma moja, mimi alikuwa amenirendea mbali. Walikuwa wamekurentia mbali? Sio mbali sana kwa boma. Mimi nakaa rental, bibi mkubwa ndo anakaa kwa boma. Bibi mkubwa ndiye alikuwa anakaa kwa boma, anaona kaa kwa rental. Lakini bibi mkubwa anakujua, anakutambua? Anajua, tunajuana. Uko sure, Princess? Ananijua, tunajuana. Mnajuana, hata mlikuwa mnaongea na mambo kama hayo? Hata nilikuwa naendako kwa boma tunakaa. Na kwa nini huko wamejengewa kwa boma? Sasa msendi hataki kunichengea, sijui ni kwa nini, sijui anaokopa nini, hataki kunichengea. Na unasema umekaa kwa ndoa kwa miaka 28? Miaka 28 kwa rendo. We? Okay, na una watoto wangapi? Niko na watoto wanne. Kwa hivyo alichukua watoto akapeleka kwa boma, we akakuacha? Aliniwacha mimi. Sasa nilitafuta tu njia, nikaenda nikaipa watoto wawili niko nao. Sasa alipaki na wawili huko. Na sababu kuu anasema nini, ama hajakwambia ni kwa nini anafanya hivyo? Sasa ni kama labda bibi mkubwa amekuwa mkali kwake, ndio sababu hataki kunisaidia. Sasa bibi mkubwa anakuwa mkali namna gani na wewe ni mtu ambaye umeishi naye kwa miaka 28? Sasa siwezi kuwa shida ni nini. Hizi miaka 28 huyu bibi mkubwa hajai kuleta shida yote? Sasa yeye ndiye amejengewa, ndiye anafanyiwa shughuli yeyote, mimi hapana. Sasa nikiuliza mzee, wakati nilimuuliza ndiye alianza kunipika. Na hakuna chochote ambao ulimfanyia mabaya, labda kumtusi ama kwenda kando ya ndoa? Sikienda kando ya ndoa. Ni kumuuliza tu vile nilimuuliza, shida ni nini, mbona utaki kunisaidia, mbona utaki kunichengea, hata mama angu ujawai mta yako chochote ndio kunipika. Okay, kwa hivyo sasa hivi ulikuwa taka tufanye namna gani? Unataka nataka muongee na yeye kama anaweza kubali, nimuombe msamaha kama anaona nimemkosea, turudi pamoja. Haya, shikilia hapo basi, tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh? Asante. Haya, usikate simu tafadhali. Baada ya dakika kama mbili hivi tunampigia mzee simu. Radio Jambo Patanisho. Mimi nimekupenda kama ya majomba. Ningependa kumpigia bwana Peter Kubuka, ndio bwana. Please enter your complete pin number. Ndio bwanake Princess. Huyu ni Princess, anakaa ni akiwa mdogo alikuwa mrembo sana. Unajua wasichana warembo ndio unaitwa Princess. Ukiwa tu hivi hivi kawaida unaitwa tu jina la kawaida Jane, Mercy. Kidi. Wacha tupigie mzee tusikie anasemaje na tuone kama tutaweza kuwapatanisha.
nimepewa namba mbili ya huyu mzee. Sijui kama hii ya kwanza ndio anatumia ama hii ya pili. Hello mzee Peter, habari gani? Mzuri. Mimi nakupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Yes. Na ni kwa sababu kuna mwanadada ametutumia SMS anasema alikukosea. Yes. Na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Uh-huh. Huyu mama anaitwa Princess Nanjala. Uh-huh. Unamfahamu eh? Sijui kama namfahamu lakini si anasema ni mke wako. Mke wangu? Princess Nanjala. Ako na watoto ngapi? Wacha nimuulize. We Nanjala? Yes. Mzee anauliza huko na watoto wangapi? Niko na watoto wanne. Haya, ongea naye basi. Hello. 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 Hey. Nilikuwa naomba ukipenda unisamee, kama nilikukosea unisamee, turutiane pamoja sababu mimi nateseka penye naishi. Wewe ni nani? Princess Mama Mose. Mama Mose ni wengi, sasa mimi niko na wengi. Sasa wewe ndio ulikuwa namba ngapi? Namba mbili. Hala. Hello. Hey. Mama Mose unichui. Ngoja nifikirie kidogo, niangalie, nichunguze kwa diary yangu kama nakuwa. Ah, okay. But Peter. Peter. Yes. Huyu ni mke wako ama si mke wako? Ndio najaribu kuangalia sasa, unajua naweza kuwa nimesa tulikosana lini? Okay, Peter, tuache mchezo tafadhali ndugu yangu bana. Tuko serious business hapa, Tunajaribu tu kusaidia waliokosana wapatane. Kwa hivyo nakuuliza, huyu ni mke wako ama si mke wako? Na tafadhali wacha mchezo, Huyu ni mke wako ama si mke wako? Na amewaambia nini? Tunakuuliza tu ni mke wako ama si mke wako? Anaweza kuwa ni wangu. Okay, anataka kurudi. Utamkubali ama utamkubali? Na ameweleza nini, alifanya nini? Okay, ametuambia tu wewe uliamua ukavurugana na yeye, ukachukua watoto na ukamwacha peke yake kwa rental. Mhm. Mhm. Sasa muulize yeye makosa gani alifanya, sababu inaweza kumnyang'anya namna gani ni bila kosa. Okay, princess. Hello. Aya, mwambie vile unataka kumwambia. Hello. Eh. Nilikuwa naomba tafadhali ukipenda turutiane. Tuishi pamoja tu, tungoje watoto wetu. Sababu penye mimi naishi nateseka. Mara nyumba ni ya kulipa rendi na hata hakuna kiparua ya kuyamana. Kulipa rendi imekuwa ni shida, kukula imekuwa ni shida. Sasa mimi nashindwa nitakaa namna gani, nitaishi namna gani? Hata nyumba peke yake uchafikiria kunikenge. Okay, sawa, je nifikiri. Oi, Peter. Yeah. Sasa ni nini unafikiria tena ndugu yangu bana? So, ukuambia tu mkako kama akuja nyumbani ama sikuja ama ikuwe namna gani. Ni nini unafikiria hapa? Ndampigia, ndampigia. Ama umtaki? Ndampigia. Si umekaa na yeye miaka 28? Ndampigia. Utampigia? Mm. Utampigia lini? Anajaribu leo jioni sababu niko kwa kazi sahii. Uko kwa kazi? Mm. Haya. Princess, hebu mwambie mzee maneno ya mwisho tukimaliza tafadhali. Hello. Uh-huh. Naomba unisamee, kama nilikukosea ungesema tu nilikukosea jambo fulani, alafu unisamee turutiane pamoja. Mimi nataka kurudi, ama kama hutaki nirudi, mimi sasa nitarudi tu kwa nguvu. Nitarudi tu kwa nguvu nikuje nifuruke tu kwa hiyo poma nikae. Sababu wewe niko na watoto na hutaki kunishughulikia, sasa itapita mimi nirudi tu kwa nguvu. Ukuje na gugu. Hivyo ndio unaamua, hivyo ndio unaamua nikuje kwa nguvu. Haya, asanteni sana.
huyo mzee analeta mchezo. Nilikuwa nafikiri kwamba ni wazao wamekombaa, wataongea vizuri kiungwana. Sasa wameanza mchezo bwana. Mimi hapana, si wameanza, ni mzee. Uwe, lakini mama yuko serious. Aende kwa nguvu. Mimi hiyo patanishi ishi hapo. Waende kwa nguvu. Radio Jambo Patanisho. Mimi nimekupenda kama nyama choma.